Kila binti anasimama anasema kwamba apigwe mashine. Kila kitu ni ngono. Lakini pia wazazi wamekuwa wakishiriki katika matamasha, let's say watoto wanapokuwa na graduate, watoto wamekuwa wakicheza muziki, na wanapocheza wanakatika viuno. Dozi hii ya pornography ni lazima ikemewe kuanzia katika mashule. Na nilisema hata kuna kipindi, kuna shule ya Baobab ilihusishwa na kashfa ya mabinti kuweza kujirekodi. Nikasema hivi, ni hawa ambao sasa katika mahafali wanacheza katika mijongeo ya ngono. Ile ni pornography. Yaani pornography sio lazima uweze kuangalia picha kabisa watu wakifanya hicho kitendo. Hata mijongeo yoyote, hizi bongo flavor, muziki yote ni pornography, kwa sababu kwa kadri ambavyo kuna mjongeo wa sexy, akili yako, your mind is programmed kujua. Yani your mind can decode, inaweza kujua kabisa kwamba hii sasa ni ngono au hii ni nini. Nikasema hivi, basi kwa nini wazazi katika shule, kwa nini siku za mahafali watu wasiimbe tenzi za rohoni, watu wasiimbe nyimbo za dini za kumsifu Mungu? Kwa sababu Mungu, tunaamini wote kwamba Mungu ameweza kuwalinda vijana na wakaweza kufanyaje. Lakini kwa kadri ambavyo tunaendelea kupromote pornography, sishangae kuwa wahanga wa kile ambacho tumekipromote. Na ndio mabinti kama hawa sasa wanatokeza mbele na kuanza kuongelea pasipo aibu, pasipo kuona kwamba hivi huyu binti ana wazazi au hana wazazi, huyu binti ana jamii inayozunguka. Yani hana aibu hata kidogo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu brain yake imeshakuwa rewired. Yani huyu tayari ni mgonjwa, anahitaji msaada wa kisaikolojia. Naamini sio yeye tu, mabinti wengi na vijana wengi wanahitaji msaada wa akili. Kwa sababu gani? Kwa sababu wapo katika urahibu wa pornography. Na urahibu wa pornography ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya a belief, ni kwa sababu ya chanzo kile ambacho kinatokana nini? Kile wanachokitazama kila siku, kile wanachokisikiliza kila siku, 24 hours, matangazo ya biashara, kila kitu ni pornography. Kwa hiyo yanapotokea sasa matokeo ya hiki ambacho tumekiona katika video hii, na video ni nyingi, tusipate kushangaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeandaliwa kuwa a porn nation, na tunapokuwa a porn nation, taifa la ngono, kwa sababu ni taifa ambalo limetengenezwa kuwa taifa la ngono, porn nation. Tusimame thabiti kupinga hiki kitendo cha kuwa a porn nation. Hapa nashikilia kitabu ambacho nimekiandika, kitabu cha music. Ukikihitaji unaweza kunipata inbox, ukan DM, nikaweza kukuambia details za kuweza kukipata. Katika ukurasa 200 kinaelezea habari ya historia ya kilitap kidogo kuhusiana na music na pornography, kwa sababu huwezi kuvitenganisha hivi vitu viwili. Jinsi ambavyo wakati wa Madonna miaka 80 na Madonna yuko kwenye peak, alikuja na wimbo unaitwa Justify My Love. Ule wimbo ukiangalia sasa hivi, mimi naweza kusema kwamba ni kama tu wimbo wa kanisani, lakini ulifungiwa na kituo maarufu sana cha MTV ambacho wengi mnakifahamu. Jifikirie 1980 na ule wimbo ulifungiwa, lakini baadaye ni kituo hicho kikaja kikaruhusu watu kuweza kunyenyana ndimi, wanawake kwa wanawake, ambao ulikuwa ni ufunguzi wa mambo ya LGBTQ. Point yangu ni nini? Point yangu ni hivi, chochote kinachoendelea katika dunia hii hakijatokea kwa bahati mbaya. Chochote unachokiona sasa hivi ni kitu ambacho kimesukwa kwa muda mrefu sana na kimetengenezwa kwa ajili ya kuharibu familia yako. Wewe mzazi ambao unanisikiliza, umechukua nafasi yako kiasi gani kuweza kumfundisha mtoto? Na nitakwambia kitu kimoja, kwamba wazazi wengi mmekuwa sehemu kubwa sana ya kumpelekea binti kama huyu aweza kufanya vitu kama vile. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto tokea akiwa mdogo anakula pornography tokea yuko ndani ya tumbo la mamake. Katika video zilizopita nimejaribu kuliongelea hilo. Anaangalia pornography kivipi? Kwa sababu mama anaangalia videos za music, video za music zote ni pornography. Kumbuka, pornography sio tu movie ambayo inaonyesha kabisa ile the dark pornography, hapana, lakini jongeo ile, muziki ile, na hata of course katika hizo videos zimekuwa zikionyesha watu wakifanya tendo hilo. Mtoto anapozaliwa anakuja kukutana na cartoons, zote zimetengenezwa is a pornography. Kuna kissing na vitu kama vile. Mtoto anapokuwa sasa anaendelea kukutana na hii muziki ambayo yote imetengenezwa katika mifumo ya pornography. Hili ni jambo ambalo halijakuja kwa bahati mbaya, limetengenezwa na limetengenezwa kwa miaka mingi, miaka zaidi ya elfu, na kwa ajili ya kuweza kuharibu akili ya mtoto. Na kizazi ambacho sasa kimefika katika peak ya pornography, kizazi ambacho kimefika katika peak ya kuharibiwa akili ni kizazi cha Gen Z, kwa sababu ni kizazi ambacho sasa kina access ya pornography, kina access ya kuangalia picha chafu, picha za utupu,
kuliko vizazi vingine vyote. Kwa hiyo vizazi vingine ilikuwapo ni vigumu, na sasa hivi kwa kutumia tu simu unaweza ukapata hiyo access. Kwa hiyo watoto wamekuwa ni product pornography. Sasa kinachotokea, mtoto huyo yuko chuo na nini, akicheza vile alivyokuwa anacheza, sema sasa huku alicheza akiwa na nguo, labda huku anacheza akiwa na sanamu, watu wanapiga makelele, lakini kiuhalisia society ama jamii ndio imekuwa ya kwanza kuweza promote ngono. Na ngoja nikwambie, kwa kadri vijana wanapoangalia pornography, wanapoangalia nudity, hiyo ni research, hiyo ni scientific, inapelekea vijana wengi kuingia katika ushoga. Na ndio maana katika generation ambazo zimekuwepo na tabia za ushoga na vijana wameshazoea. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni mfumo ambao umetengenezwa kwa akili ya vijana kuweza kupokea. Katika generation zote, generation hii ndio generation ambayo imeingia katika vitendo vya ushoga, na si tu imeingia katika vitendo vya ushoga, yani imekuwa proud kuwa katika vitendo vya ushoga. Kwa sababu gani? Kwa sababu it's a porn nation. Kama taifa, kama mtu mmoja, kama mzazi, hatutokuwa makini, hiki kizazi kinakwenda kuangamia chote kabisa. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe unayenisikiliza, ni jukumu lako kila mtu kuweza kujua kabisa kwamba pornography, wire your brain, pornography ni adui mkubwa sana wa akili yako. Usiangalie picha yoyote chafu, usiangalie picha yoyote yenye utupu kwa jinsia yoyote, usisikilize kitu chochote ambacho kinapelekea kustimulate the dopamine na kuweza kufanya uweze kutamani, unavyoweza kuspark your dopamine. Na kwa kadri unavyokuwapo mrahibu vitendo hivi, itakupelekea kuweza kuwapo na shida nyingi za akili ambazo katika video zingine tutakwenda kuziangalia.